Leo tutajifunza cinematic title. So leo ndo somo letu la leo, tutajifunza cinematic title kwenye Adobe Premiere Pro. Cinematic title kama mnavyoiona hivyo, hiyo ndo cinematic title. Kitu cha kwanza tutaanza, nafikiri kufungua Premiere Pro na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo the first time tutaanza na kitu kinaitwa title. Tutakuja tutaandika title hapa. Then tutakuja hapa tutaandika let's say neno what's up. The end. Then huku utaiweka let's say ngapi, tuongeze huku ta highlight wakati na kuongeza huku, tutapaka hapa iweke align center. Huku chini tutaweka mpaka 300, no niweka 30, 300. Okay, kama hivi kae sawa. Nitaongeza kidogo, sio mbaya, acha nipunguze kidogo mpaka hapo. Mpaka hapo. Shughuli yako inapokuwa imeisha hivyo, nitakuja mpaka hapa, nitaivuta mpaka hapa. Close panel. Nimeamua tu close panel hapo. Then utakuja kitu kinaitwa mirror, uta search effect into mirror. Mirror nikija nitaiweka hapo. Utakuja kwenye effect controls. Ikija hapo kwenye reflection angle tutaweka 90 degrees, ambayo itaonekana kama hivi. Okay, itaenda hivi. Okay, sasa tutakachokifanya cha kwanza, hii utaipoteza kama hivi, alafu utakuja utaweka hii mpaka mwisho huku, then utaweka kwenye reflection hapo, utaweka keyframe, alafu utaileta hii mpaka let's say mpaka hapa tu, alafu utafanya kitu kama hichi. Hichi. Then uta test kidogo kuona kinaonekanaje. Yeah, alright. Yes. Then baada ya hapo nitaenda kwenye opacity. Opacity yetu hii hapa, nita create rectangle mask. Hii ndo rectangle mask yetu. Kama ulikuwa hujui, hii ndo rectangle mask. Utaivuta kidogo ili maandishi yetu yaonekane. Inaivuta mimi mpaka hapa, utaivuta na huku mpaka hapa. Baada hapo na huku nitaipeleka hii huku.
then nitafeather nini inaitwa hii mask feather yetu tutaiweka mpaka 50 around. Yes, we'll take it around 50. Kwa hii hebu ku preview hapo itaonekana kama hivyo. Okay, nifanye rendering kidogo, naona haionekani smooth. Tunafanya render kidogo hapo, render in out chap, dakika 0 tu. Yeah, kama hivyo. Umeona? Sasa kazi yetu inaenda vizuri. Yeah. Opacity iwe smooth. Kwa smooth tuna easy in. Ona and in out. Maliza, itaenda ikiwa hivyo smooth kama mnavyoona. Not bad. Then tutatengeneza adjustment layer. We need some bra, so we gotta take it, itakaa hapa. Okay, baada ya kuweka hiyo bra kidogo, kushika bra, tutakuja tutatafuta, baada ya kuweka hiyo adjustment layer, tutakuja tutatafuta bra gauge, yani bra. Kwa utatafuta hapo kwenye effects zako. Sorry, I want to search it. Gauge bra, this one. Utaiweka hapo juu. Baada ya kuiweka, utaikuta hapa. Vision bra utaiweka mpaka hapa. Brightness itakuwa 200. Brightness itakuwa 200 hapa. This is superb. Uta change to horizontal, yes, like this. Then utakuja hapa, utaweka kitu kama hiki. Utarudia step za kuadjust this one mpaka hapa. Na huku nako nitafanya adjustment mpaka hapa. Nitafanya adjustment kama hivi. Sorry, nafanya adjustment. Then tuone nini kitatokea. Yep, tuone kitakachotokea hapa.
ya nifanye rendering in and out kwanza chap. Na mnajua tena. Twende chap. Tutakuwa tuna kitu kama hicho, yeah. Something like that. Ukiona kwanza, sorry, niongeze kitu fulani hivi ili niweze kupata kitu kizuri. Hapo tuone preview yake. Yeah. Superb. Kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo baada ya hapo utaona title yetu imekamilika. Twende tukaone. Sasa tuachie na hii video hapa, nilikuwa nimeweka hivi tuone jinsi gani inaweza kuonekana kwenye video. Ona yeah. This one export. Yeah. Kwa hiyo somo letu la leo ilikuwa ni hilo, kuona cinematic title inavyokuwa. Usiache kusubscribe, kulike, comment. Yeah, kama hivyo unavyoona namba za simu, utanicheck WhatsApp, kuna email, kuna nini, utakuwa unanicheck huko. Niko Instagram, Twitter, Facebook, na kama kawaida hapo chini usiacha comment kama hujaelewa. Tutakuja tutakujibu. Nawashukuruni sana, napenda sana. Usisahau kusubscribe, kulike, comment. This is cinematic title ambayo itakusaidia pia kujenga zaidi, uone cinematic titles zinavyokuwa zinaonekana, uone muonekano, look ile unayotaka, upate kitu ambacho unakuwa unaenjoy wewe mwenyewe na unakifurahia kwa wakati mzuri. Kwa hiyo na kama unahitaji kuna kitu sijafundisha, nitaje nikifundishe, tafuta comment hapo chini, nitafundisha. Kama hujaelewa uliza swali, nitakujibu. Namba yangu ya simu iko hapo inapita. Subscribe, like, comment, share na kwa wana wengine pia waweze kupata madini kama haya. Asanteni sana. Nawapenda.